Na kwa kuwashukuru kwa kuhudhuria katika workshop yetu siku ya tarehe 2 mwezi wa 8 kama ambavyo tulikuwa tumepanga. Katika tools ambazo tuliahidi kushare na nyie, mojawapo ni Tidos. Na katika video zangu zilizopita nimeongelea SQLi pamoja na SQL map. Sasa hapa nawaleta tena katika tool nyingine ambayo inaitwa Tidos. Namna kupata Tidos ni kwenye GitHub kama unavyoona hapa. Ukiandika hii link kwenye GitHub itakufikisha kwenye Tidos moja kwa moja. Na ukishai clone kama tulivyofanya cloning kwenye zile nyingine, itakupa mafaili yote au folder ambazo zinatakiwa kwa ajili ya installation. Kitu cha kuzingatia ni kuinstall dependencies zote ambazo zinatakiwa, ambazo bahati nzuri ziko kwenye file ambayo inaitwa requirement.txt. Utainstall. Baada ya kufanya GitHub utaingia kwenye folder ya Tidos. Ukishaingia, hii jina Tidos framework ni jinsi inavyoonekana hapa, lakini angalia wewe kwenye kompyuta yako imeingia katika format gani. Baada hapo uta change mode /x install, then uta run install kama inavyoonekana hapa. Ukisha run, kuna hizi dependence ambazo ingawa hapa wameandika manually, mimi nimeona ni muhimu kuzi-install kabla ya kuanza kurun Tidos, na kwa kweli itagoma mpaka utakapoweza kuwa umefanya installation hizi dependency. Na ikitokea ukapata error message yoyote, ni muhimu ukajaribu kuangalia namna bora ya kuondoa hizo error messages. Lakini kwa sababu sisi upande wetu tumeshai configure mpaka mwisho na inafanya kazi, usisite kuwasiliana nasi kwa ajili ya msaada ambao utahitajika. Sasa baada ya kufanya configuration ya kutosha, utaweza kurun Tidos kwenye command prompt, nayo itarun bila matatizo. Ngoja tuone hapa. Hapa ndio inaanza kurun kama ilivyoonekana. Itakutaka uingize address ambayo unayofanyia majaribio. Kwa mfano hapa naingiza hii hapa. Baada hapo ndio kuna zile reconnaissance ambazo tulijaribu kuzionyesha. Passive na active, tofauti yake ni kwamba ukifanya passive footprinting ni kwamba inajaribu kujificha ili isiweze kuwa detected na ile web server ambayo inafanyiwa assessment. Lakini active ni kwamba pamoja na kwamba inakupa information nyingi, lakini uwezekano wa kuwa detected unakuwa ni mkubwa. Sasa katika passive vitu vilivyomo ni hivi ambavyo tulifanyia majaribio kadhaa. Sitakwenda katika vitu vingi, lakini naamini kupitia majaribio ambayo mnafanya mtaweza kutesti karibu vitu vyote hivi. Mfano nione GeoIP lookup ya hii hapa. Itanipa kwamba hii IP address ni hii, nchi ni hii hapa, inanipa longitude na latitude na longitude. Hii ni location kamili ya hiyo server, kwamba hiyo server iko located katika eneo hilo hapo. It's a very powerful tool. Najaribu kufanya ngoja nione DNS configuration. Hajapata information ya kutosha kwenye DNS. Niende passive tena, nijaribishe kitu kingine. Yes. Kwa kifupi nafikiri tulicheza nao vya kutosha Tidos. Kwa hiyo sioni umuhimu wa kuendelea
kuonyesha video yake, lakini lengo kubwa la kutengeneza hii video ilikuwa ni kuonesha tu namna ya kuweza kupata Tidos kwenye GitHub, na ukishaipata ni namna gani ambavyo unaweza ukaifanyia ukafanya configurations na kuanza kuitumia. Hiyo ndio lilikuwa lengo kubwa la kuwatengenezea video hii. Kichobaki tu ni wenyewe muendelee kufanya majaribio au kufanya test mbalimbali kuhusiana na hii utendaji kazi wa Tidos. Na kwa sababu ni automated tool, naamini kwamba haitasumbua sana katika kuifanyia mazoezi vya kutosha. Asante sana, na niendelee kuwashukuru tena kwa jinsi ambavyo mmeweza kushiriki katika ile seminar yetu au ile workshop yetu.